sana. Niwape nafasi na nyimsalimie wageni, lakini mtambulishe wale ambao Salamu alaikum mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kumtambulisha mke wangu mpendwa Esma Yahya. Kwa nini nasema hivyo? Esma Yahya kashabadilisha jina, sasa natumia surname yangu. Sio surname tena ya babake. Kwa wale wanaelewa maana surname, wengine hawatambui. Mtu kishakuwa umemuoa mkeo anaweza kubadilisha jina la babake kwenda kwa mume wake. Kwa hiyo surname yake sasa hivi anatumia Esma Yahya. Baada awali napenda kutambulisha familia yangu. Familia yangu sio kubwa sana lakini nzito. Napenda kumtambulisha dada yangu kipenzi mwenye kuzaliwa, yeye ni wa pili, Sister Zubeda, nyanyuka. Napenda kutambulisha dada yangu wa kuzaliwa wa tatu, anaitwa Da Tatu. Napenda kumtambulisha mama angu mkubwa Tunu, nyanyuka kuone mama mkubwa. Yeah. Naona yupo mama mkubwa Tunu. Naomba kumtambulisha mama angu mdogo Mamona, nyanyuka kuone. Yeah. Yeah. Pia napenda kumtambulisha dada angu kipenzi Zuu, nyanyuka pia wakuone. Yeah. Hiyo ndio familia yangu, wengine ni dada zangu, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, siwezi kuwatambulisha wote lakini ni familia yangu mnaiona katika high table ndio hiyo. Asante sana. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kama mnavyojua mimi naitwa Esma. Nimebadilishwa jina la babangu, naitwa Esma Yahya. Kisha ndugu zangu, napenda kumtambulisha mama angu kipenzi Sandra Sami. Pia napenda kumtambulisha mume wake, anaitwa Uncle Shamte. Napenda kumtambulisha mama angu mlezi, mama angu mlezi kipenzi Bi Mwajei. Pia napenda kumtambulisha, mimi na mama wengi upande wa mama angu, ndo ndugu zangu, ndo kila kitu kwangu, na ndo walonlea. Napenda kumtambulisha mama RJ the DJ Bishani. Pia napenda makaka wengi na madada hapa. Napenda kumtambulisha kaka angu tulozaliwa tumbo moja, Bwana Nasib Abdul. Hivi Romy ayupo hapa eh? Napenda kumtambulisha, kwanza nashukuru sana mheshimiwa kaka angu, yani kaka angu wa samani. Napenda kumtambulisha mheshimiwa Makonda, yani huyo ni akitoka Nasibu, yeye ni kaka angu wa pili. Napenda kumtambulisha, mimi na makaka wengi sana. Napenda kumtambulisha bosi Salamu. Pia napenda kuwatambulisha watoto wangu,
kama mlivyoona nimeingia nao akina Taraji na Taia. Napenda kumtambulisha dada yangu. Napenda kumtambulisha dada yangu Dalini mama K pamoja na mume wake jamani. Kama mnavyojua familia iko nyingi sana, napenda kumtambulisha kaka yangu Kaisiaka. Huyo ni kaka yangu, ni mdogo wa, ni kaka wa RJ the DJ. Huyo ndo wa kwanza, Romy ni wa pili. Nah, kuna mtu amenunia hapa. Napenda kumtambulisha Juma huko. Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, yani huyo ni ndugu yangu sasa hivi. Pia napenda kutambulisha familia yote ya WCB jamani. Kuna Zuchu, kuna Ravarava, kuna Kenny, kuna Mbosso. Jamani naombeni msijisikie vibaya, nyinyi ni ndugu zangu. Napenda kumtambulisha rafiki yangu kipenzi, yani rafiki yangu sana, tunashauriana vitu vingi sana na mpaka leo yani amejitahidi sana mpaka yani sijui hata nisemeje. Naomba nimtambulishe Noah, yeye ndo amesababisha vitu vyote, idea nini na nini. Mimi nahisi nimemaliza, lakini kwa upande huku napenda nimtambulishe mama yangu mkwe. Amenipigia simu leo, ameniambia hataweza kuja, lakini kuna mwakilishi wake ndugu yake kabisa, mama Moza nice. Alinipigia simu mamangu mkwe asubuhi, akaniambia sitaweza kuja lakini kuna mwakilishi wangu. Unajua familia ya mume wangu bado sijajua vizuri, lakini najua ye mwenyewe anajijua. Samani naomba uinuke ongee sijui au asalimie tu. Nice, nimemaliza. Asanteni sana. Kuna mume wangu mwingine yule pale jamani. Ah, huyu ndo anapigana sana na mume wangu. Anataka kum Asanteni sana kwa kuja watu wote. Nashukuru sana na ninawapenda.